na ndio kwa maana mimi nimekuja kuwatembelea leo ili niweze kusikia shida zenu, niweze kusikia yale mambo ambayo mnataka serikali izingatie, ili na sisi kama serikali tukichukua usukani tuweze tukawafanyia nyinyi kazi, kwa sababu kwa miaka tano, kila miaka tano tunapigia kura watu wale wale na hawatufanyii kazi. Ndio. Kwa sababu kama vile tumevyosema awali, soko kama hili lenyu hapa, ninaona kwamba kazi ilikuwa imeanza, lakini kazi haikumalizika. Ni kumaanisha pesa zile zilizotolewa na serikali kujenga soko zimeingia wapi? Kwa mifuko ya wafieri. Na ufisadi ndio jambo la kwanza ambalo linarudisha taifa letu nyuma. Na sisi kama serikali ya Bwana Peter Kenneth tutakumbana na mambo ya ufisadi. Ili kazi kama ni kufanya kwa soko kwa namna hii, tukiona viwanda kama hizi zenyu, tunawatengenezea viwanda ambazo zitaweza kuwafanya mfanye kazi yenu bila kujali kunyeshewa ama jua kali. Wale ambao wanaweza penda kukuja kununua bidhaa zenyu watakuja na watatembea hapa bila hofu lolote. Na tunasema hivi, nyinyi akina mama kwa wingi ndio wale ambao mumeshikilia uchumi ya Kenya. Na inafaa tuwazingatie maslahi yenu kabisa. Kama ni kushughulikia mambo ya watoto na kuwapeleka hospitalini, sisi serikali yetu tutataka tujenge hospitali karibu na nyinyi, ambapo mnaweza peleka watoto, wajukuu washughulikiwe. Kama ni mambo ya shule, tunataka pia sisi tukue mstari wa mbele kuhakikisha watoto wote wamepata elimu. Equal opportunity. Mambo ya school fees kuwa gharama juu hatutaki. Tunataka kuwa watoto wote wanapata shule. Ya leo sio mengi, bali ni kusema hivi. Nyinyi muendelee kushika doria hapa Kimende. Tunataka raundi hii tufanye jambo sahihi. Tusipigie kura wale ambao hawatufanyii kazi. Tuweke viongozi wetu kwa ratili. Na tuseme ni nani ametenda katika constituency yake, katika wizara yake, ili tuone matendo raundi hii. Na sisi tunataka kuwaomba kura. Mimi yangu nimekuja leo ilikuwa kupitia tu, lakini siwezi toka bila kuwaomba kura kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Sindio? Na ninataka kuwaambia msimame na Peter Kenneth. Tafadhali mupige kura March 4 kwa Peter Kenneth. Sisi chama yetu inaitwa Kenya National Congress. Na tukisema Kenya National Congress tunasema ni ufunguo. Kenya National Congress ni ufunguo kwa maisha. Ufunguo kwa mapato, ufunguo kwa maendeleo. Sawa sawa? Kuna maswali yote? Mungu atakusaidia, Mungu atakuzalia kuingia hapa. Yes. Kumbuka watu hapa Kimende. Tafadhali tutafanya hivyo. Kumbuka watu hapa Kimende, tuko na mashida. Gari mzima hii like Kimende. Hata sijaona mtu kama yakikuja kuogana watu kama wanaenda kwa wale wako na nini. Wanaenda kwa wale wako na wale wanaonekana kwa wingi. Sisi tunataka tukuje tuongee na kila mtu, tuongee na kina mama, tuongee na vijana, tuongee na watu wa biashara. Mambo ya kuweka tirali kubwa kule Uhuru Park haifai. Na sisi wote hatuwezi fika huko. Na sio kila mtu anaweza fika huko. Sisi tunaenda mashinani na tutazungumza na tutazunguka nchi mzima tukizungumza na kila Mkenya, ili tuweze tukasikia matakwa yenu na tuweke sera ambazo zitaweza kuwafanyia kazi. Ni sawa? Ndio. Haya, asanteni sana. Hatutasema mengi. Wacha sisi tuko na safari ya kurudi.